Kwanza unajua mimi mwenyewe mara nyingine hata mkitoa waziri watasiamini. Walae AJ, wacha nikupe story. Nikiitwa waziri kwa usigeuke haraka. Nasema mimi bado nalala nini? Ama shamka. Manake mimi ni waziri wa Ruto. Ama muelewi. Mimi ni waziri wa William Samoei Ruto. Hawe naambia wewe na wewe. Kwa unifikiria mimi nitakuwa waziri wa Ruto? Alhamdulillah. Sasa mimi ni waziri kamili katika serikali ya William Samoei Ruto. Situmshukuru. Situmshukuru. Watu wa Kwale wasema nini? Alhamdulillah. Sijasikia bana. Ndio mimi sasa. Na mimi nikiwa hapa, mimi ni serikali kamili.